Ninayofuraha kukukaribisha na kukusalimu mtazamaji wa kipindi hiki maalum cha Magomeni Gospel Online TV. Mungu akupe neema na akubariki katika siku yako ya leo. Nayezungumza nawe ni rafiki yako mchungaji Dunstan Daniel Kanemba wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Magomeni Mikumi. Namshukuru Mungu aliyekupa uhai siku ya leo, maana ni neema yake. Lakini pia nikushukuru wewe kwa kuchagua kusikiliza na kutazama Magomeni Gospel Online TV. Ni imani yangu kwamba muda huu mchache ambao umechagua kunisikiliza utakuwa ni wa baraka na wa faida kubwa sana maishani mwako. Nimependa nikutie moyo asubuhi hii tulivu na siku hii inapoanza. Kuna umuhimu mkubwa sana kwako na kwangu kuianza siku tukimshirikisha Bwana. Na hilo tunajifunza kwa watumishi wa Mungu waliotutangulia. Mfano ni kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alichagua kuanza na Mungu wake. Na tunaweza kusoma kwenye maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Injili ya Marko sura ile ya kwanza na mstari wa 15. Samahani, mstari wa 35. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipo na watu akaomba huko. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipo na watu akaomba huko. Yesu alikuwa na utamaduni au mila au desturi ya kuanza siku na baba yake. Alichagua kuwa na mazungumzo na baba yake, na njia ya mazungumzo aliyochagua ni maombi. Kwa nini Yesu alichagua kuanza siku na baba yake na aombe? Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, na ni muhimu kuanza siku kumshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kutufanikisha. Hatuwezi pasipo msaada wake. Pumzi tulionayo ametupa yeye, na hatujui nini kitatokea hata saa moja kutoka sasa, lakini Mungu anajua yote. Tunapokuwa na muda wa kuanza siku na Mungu, maana yake tunaitakia baraka siku yetu. Yesu katika maisha yake alifanikiwa sana. Tunasoma na tunajifunza maisha yake ya utumishi kama nabii, kama mtume, kama mwalimu, kama kiongozi. Jamii za watu wa wakati wake walipendezwa naye sana. Watu wa madaraja yote, wasomi, wasiosoma, maskini, matajiri, wagonjwa, hata wenye afya. Ukweli ni kwamba walipendezwa na Yesu kwa sababu alikuwa majibu kwa maswali yao. Alileta faraja kwa wale waliokuwa wamevunjika moyo. Alileta tumaini kwa wale waliokata tamaa. Hata wagonjwa, mtazamaji wangu, walipata afya. Yesu alifanyika tumaini kwa wasio na tumaini. Lakini nini siri ya mafanikio makubwa ya utumishi wake? Maandiko yanasema alichagua kuanza siku na Bwana. Maana yake alimwambia baba yake, niongoze vyema, nifanikishe, niwe baraka kwa watu wote. Na Mungu anayewapenda wanadamu na ambaye anataka kuwasaidia wanadamu wakati wote, alisikiliza dua, sala na maombi ya Bwana Yesu, na akampa Yesu nguvu, kibali. Yesu akafanyika baraka kwa jamii iliyomzunguka. Sasa ninaamini wewe na mimi tungependa tuwe baraka kwa jamii, tuwe amani kwa taifa, tuwe tija kwa waliotuzunguka, tuwe na siku iliyojaa neema, siku iliyojaa ushindi. Siri ya kufikia hapo ni kuanza siku na Bwana.
na ndio sababu na kupongeza kwa wewe kuchagua kuitazama Mambo Mengi Gospel Online TV, kwa sababu nitakusaidia kupitia neno la Mungu ili uweze kuwa na siku njema, si jana ambayo huenda ilimalizika vibaya. Jana imepita, lakini leo una siku nyingine nzuri sana ambayo ninaamini utaimaliza ukiwa na furaha, kwa sababu maombi nitakwenda kukuombea yatakufanya umalize siku yako vizuri. Mungu atakuwa na wewe. Wewe ni wa thamani mno na Mungu anakupenda sana. Amekuumba kwa thamani kubwa na amekutumia msaada ili kwamba yale ambayo Mungu amekusudia maishani mwako yaweze kutimia. Najua unahitaji msaada wa Mungu ili uweze kufanikisha mipango ulionayo leo. Yamkini biashara, ungependa kuwa na biashara ambayo mshoni utahesabu faida nzuri, au kazi zako za mikono, ufugaji, kilimo, hata kazi ya kuajiriwa, kwamba uwe na amani na wafanyakazi wenzako, uwe na kibali kwa wakuu wako kazini, hata pale nyumbani. Mama, ungependa uwe na amani na mume wako. Baba, ungependa uwe na furaha na mke wako na watoto, ukae ukifurahia maisha. Mwisho wa siku useme hakika Mungu amenipendelea, nimepata tija leo kwenye kazi zangu. Jambo hili linawezekana kabisa. Nimeona Mungu akiwafanikisha wengi, wale ambao walichagua kuanza siku na Bwana. Na wewe unayo nafasi, uondoke kwenye huzuni yako, uondoke kwenye mateso yako, uondoke kwenye shida yako. Wenda una habari mbaya kuhusu kazi yako, una habari mbaya kuhusu ndugu, jamaa na marafiki, yamkini una wagonjwa, unapita kwenye changamoto fulani, na hiyo changamoto yamkini inakupelekea kukosa raha, hata uone faida ya kuishi. Uko chini sasa kiimani, na uone namna gani utatoka kwenye jambo hili. Ndio sababu Mambo Mengi Gospel Online TV imeamua kukushauri, kukuelekeza uwe na siku ya furaha kupitia chombo hiki na maombi ambayo nitaenda kukuombea. Ninapenda nikuhakikishie habari njema itakuja. Mungu anakupenda sana. Yesu anatufundisha kuanza siku na Baba. Kwa nini alichagua kuanza siku na Baba? Ili amalize siku ya watu ya rafikia. Na mimi nikasema ni kushirikishe ndugu yangu, uanze siku unaianzaje? Niko kumwambia Mungu, mimi mwanao niko hapa, naenda kazini, naenda kwenye biashara, naenda kwenye masomo, naenda kutafuta kazi, naenda kufanya jambo jema la kilimo na ufugaji, nisaidie. Ni kwa maneno machache na maombi yanayotoka moyoni, kwa sababu Mungu ni wa upendo mwingi. Nina hakika atakusikia na atakusaidia, nawe utakuwa shahidi kwamba kumbe kuna faida na umuhimu wa kuanza siku na Bwana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Mambo Mengi Gospel Online TV, jiandae sasa kupokea baraka za Bwana. Na mimi ninaamini maombi haya yatasitisha changamoto na dhoruba zilizoko mbele yako, yatanyamazisha maumivu na magonjwa. Hakika utakuwa na siku ambayo yamkini hujawahi kuwa nayo. Utapokea majibu mazuri, utapata taarifa njema, hata wale ndugu waliokusahau watakukumbuka, hata wale ambao waliacha mawasiliano na wewe watakukumbuka. Iwe ni wafadhili, utapokea simu zao, iwe ni wazazi, iwe ni watoto waliorudi nyuma, watarudi kwako wewe mzazi. Utasikia habari njema kutoka ndani na nje ya nchi hii, lakini afya yako pia itatengamaa. Utapata nguvu na utainuka kwenda kufanya kazi za ujasiriamali, kazi halali za kukupatia kipato. Mungu anataka ufurahie maisha, Mungu anataka uwe na siku nzuri. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwako na ndiyo mapenzi ya Mungu kwa sisi wote. Ndiyo maana Yesu alichagua kuanza siku na Bwana, na wewe
anza siku na Bwana. Nami nipende sasa kutumia muda huu mchache nitamke baraka kwako mtazamaji wa Magomeni Gospel Online TV. Na Mungu atakufanya uifurahie siku yako. Na hiyo itakufanya uendelee kuwa mtazamaji na mshiriki pamoja nasi. Kwa sababu mimi nayesema na wewe nimemuona Mungu. Nimeona faida ya kuanza siku na Bwana. Mungu amekuwa akinisaidia kwenye magumu, yamekuwa mepesi. Mungu amekuwa akinipa ubunifu. Amekuwa akinipa akili ya kufanya vitu vyenye tija. Na ninaishi maisha yenye furaha na ninaamini hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako pia. Basi msikilizaji wangu na mtazamaji wa Magomeni Gospel Online TV, nataka nitamke baraka juu ya maisha yako. Mungu wa mbinguni, aliyekuumba wewe na aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana, yeye anayeishi, Mungu wa kweli, anayeona na kujua yote, anyoshe mkono wake kwa imani ya kuponya ndugu yangu. Kama wewe ni mdhaifu, pokea afya sasa katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtu mwenye mahitaji ya kifedha kwa ajili ya mambo ya lazima kwenye maisha, iwe ni kodi ya nyumba, iwe ni ada ya shule, iwe ni fedha kwa ajili ya jukumu fulani ulilonalo, natamka baraka katika jina la Yesu. Mungu akufungulie milango, akufanyie wepesi. Wale walio kinyume na wewe, Mungu awafanye kuwa marafiki. Maadui wageuke kuwa marafiki. Mungu akupiganie dhidi ya watesi, watu ambao wamepanga mabaya dhidi yako. Mungu ayaondoe yale mashimo yaliyochimbwa, yafukiwe. Mungu afanye njia pasipo na njia, kuwepo na kusawazishwa kwenye njia yako, yani mabonde na milima yasawazishwe. Mungu akushike kwa mkono wake wa kuume ulio hodari. Mungu aujaze moyo wako na furaha. Huyu Mungu wa Yesu Kristo akujazilize na furaha moyoni, uishi maisha yenye matumaini, matumaini ya uzima, matumaini ya afya, matumaini ya baraka. Mungu akukumbuke. Wala una sababu ya kushuka moyo, una sababu ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu wako anaishi. Msaada uko karibu mno na wewe. Na mimi namuomba Yesu akutokee, akuguse, akurejeshe furaha yako, na miaka ile uliyoipoteza, miaka ile iliyoharibika, sasa igeuke kuwa miaka ya tija na yenye furaha tele. Ndoa yako ipate amani, mume wako arudi kwako, watoto wako wapate nafasi ya shule, ada ya shule ipatikane, nyumba unayojenga uimalize, upate kununua kiwanja, umiliki chombo chako cha usafiri. Mungu akujazilize na utajiri na fedha, uwe baraka kwa taifa hili, uwe na tija kwa familia yako. Mungu akufanye wewe kuwa wa maana, kwa sababu wewe ni wa maana na ni wa thamani. Ndugu yangu unanisikiliza, mimi nakutamkia baraka. Ni rafiki yako na ni mchungaji wa kanisa la Magomeni, Mchungaji Danstan Kanemba. Nitaendelea kuwa na wewe kupitia chombo hiki cha Magomeni Gospel Online TV, na nitakuwa nikikushirikisha mada mbalimbali za kiuchumi, mada zinazozungumza mambo ya urafiki na mahusiano, mada zinazozungumza habari ya elimu, mada zinazozungumza habari ya ufugaji, kilimo, lakini zaidi sana neno la Mungu lililo hai ambalo litabadilisha maisha yako kutoka ndani hata nje. Nawe utakuwa mtu wa maana, na yale maisha yaliyochoka, maisha ya kukata tamaa, yatageuzwa kuwa maisha yenye nguvu na maisha yenye ushindi. Nayesema na wewe nimemuona Yesu akinitendea haya. Basi ubaki na baraka za Bwana, siku yako leo ikafanikiwe katika kuingia na kutoka kwako. Jioni uimalize ukimuona Bwana, uimbe wimbo wa sifa moyoni mwako, ukimtukuza Mungu huyu anayekupenda. Na kutakia siku njema. Ni mimi Mchungaji Danstan Kanemba kutoka TAG Magomeni Mikumi. Ishi na amani ya Bwana, tembea na amani ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen.